Kendi. Ugonjwa wa Kala Azar ni mojawapo ya magonjwa yaliyopuuzwa nchini, japo wagonjwa wanapaswa kulazwa hospitalini kwa muda usiopungua siku 30. Na mwanahabari wetu Collins Shitiabayi amewatembelea wagonjwa hao katika hospitali ya Kacheliba, kaunti ya Pokot Magharibi, na kutuandalia taarifa ifuatayo. Hawa ni baadhi ya wagonjwa wa Kala Azar, ugonjwa unaosababishwa na mdudu aina ya usubi. Hapa tunakutana na Daudi Lochodor. Ameka hapa kwa siku 12. Anajitayarisha kupata sindano ya 25 kati ya 34 anazohitaji ili kupata nafuu. Nilikonjaga miguu, kichwa na mena nini damu kwa mapua. Anadungwa sindano mbili kila siku kwa siku 17. Anadungwa sindano ya sodium thiobicarbonate na paramomycin kila siku asubuhi kwa siku 17. Shirika la DNDi limefanikisha utafiti ya wagonjwa kupata sindano 14 na dawa za kumeza ili kuwapunguzia madhara, pamoja na uchungu ya sindano 60 zilizohitajika awali. Ilikuwa na changamoto ya adverse events ikikuwa administered. Sasa tumeleta miltefison yenye itakuwa inapewa orally, lakini paramomasin yenye ilikuwa inatumika zamani tabaki tu kudungwa. After the injection, you're forced to actually just go and lie down. You can't do anything because it's very painful because of also the toxicity of some of the drugs that are being used. So eliminating one is already something very positive. Sasa wanaitaka serikali kubuni sera mwafaka ili kuhakikisha kuanza matumizi ya dawa hizo mpya, huku wakiwashauri wakaazi kulala ndani ya vyandarua vilivyokangwa. Kuzinduliwa kwa dawa hii mpya inatoa fursa kwa wagonjwa kuondoka hospitalini mapema, kinyume na ilivyokuwa walikuwa wanakaa zaidi ya siku 30. Collins Shitiabayi, runinga ya Citizen, eneo la Kacheliba, kaunti ya Pokot Magharibi.